sio tusiofunga tunauza kibaraza cha asubuhi lakini sio cha futari. Na wakao kukaa chini aweze kufunga nijikomesha aweze kukonda. Ndio kwenye Waislamu, fungeni nyie kabla ya kufunga. Mie siwezi kufunga jamani, naambia mapema kufunga mimi siwezi jamani. Kazi yangu chapati mimi na maandazi. Kufunga mlongo kukonda jamani mie. Jani. Siko na dafu jamani, ndaku tumbo lakini linaunguruma tumbo shehe wangu. Bwana. Karibu ni sana, karibu ni. Karibu ni. Unajua nini mimi tumeo asubuhi. Funga baba mimi siwezagi ndugu zangu. Vipi ndugu zangu nimefunga? Sisi tumepata ndio tushe wangu. Sio unajua tena tuonekane tumefunga mashaka wakubwa nini Wewe nyewe hamjafunga? Hadijafunga basi wangu. Hamjafunga. Wewe nyinyi hamnakaa na mikazo yenu mnashindwa kufunga, si ndio? Mnategemea mimi vitu vyangu mimi hivi. Mje kula nyinyi nenda kuanza sasa. Sasa shehe. Mchukue sehemu zako. Mtajua mnaenda kula wapi. Enda kwa shehe wakubwa na kulia ndani. Lakini shehe acha na nilikuwa najaribu kujua mausasi kama lazima mtakuwa. Ni uchoyo shehe wangu. Leo nimewaweza. Sawa. Tutaonana tumsikitini.